So niko hapa na nani? Kakuota. Mbona wanakuita kakuota? You mean kanusu. Oh, ni ukiniangalia kaka kanusu na kama lisafi. Kanusu? Yeah. Ebu piga 360 tuone kakuota. Oh, ni nyashiko. Aya, sasa nikuulize. Mm-hmm. Ungekuwa boy for 1 hour. Yeah. Nini ungefanya? Nakatia madem. Iyo tu. Nakatia sasa ntafanya nini? Sinakatia madem. Okay. Unakatia huyu akatia. At least hata sisi tusikie venye mnasikianga mkitukatia. Aya, so who is your celebrity crush? Celebrity crush. Wewe. Swali tricky sana. Ule celebu fanya unakosa usingizi. Sinanga wakunikosesha usingizi. Lakini mwenye nakuanga nimeadmire sana ni Nkatha. Ananga maringo mingi wa The Alpha House. Goja. Dim, kwani wewe ni ile kamati? Mimi si iyo kamati, lakini ananga maringo. Iyo ni compliment. Sawa, celebrity crush, boy. Boy. Apo ni tricky juu sinanga ukweli. Ina aja nifiche sinanga. Wacha hizo. Uwezi kosa. Kakuota ana. Aya, nini ishai kufanyikia, nini ile kitumbai ishai kufanyikia kwa sleepover? Sleepover? Sleepover zote zenye nimeenda. Vitu tu mzuri tu unifanyikia juu na treat yangu poa. Aya, kutreatiwa poa ndio? Mtu like, venye tu anakuwelcome. Anakupikia vizuri. Unacheza chini sana. Wewe acha kucheza safe. Kuna za kucheza safe. Ukweli for real. Sleepover zenye mimi nimeenda, mimi nimetreatiwa poa. Aya, ile kitu boy wako ashai kukununulia expensive. Expensive. Lazima tuiseme kweli. Sema tu ile kitu boy wako ashai kukununulia very expensive. Very expensive. Kai. Nguo. Kwani una data kina nani? Jamani, ni venye sasa sina mtu. Aya, so una prefer boy walika yako ama mbaba? Asikuwe mbaba lakini asikuwe age yangu. Aya, sawa. So nikikupatia Mike Sonko na nikupatia Sakaja. We, yeri Sakaja. Aya, Sakaja, babu Owino. Sakaja. Aya, Sakaja. Gashagwa. Sakaja. Gashagwa buwe nawe. Oe mzee bana, nakarika babangu. Lakini si ni pesa inaongea. Hata kama mpesa inaongea. Aya, jamani. Basi msanii mgani wa kiume mwenye ukubamba sana? Wa Kenya ama wa India? Wa Kenya. Msanii mwenye anaimbanga vizuri wa Kenya. Kukwanga nani? Maybe niseme... Otile Brown maybe. Aya, so ni msanii mgani ukubwa sana wa Kenya? Mwenye ana content, mwenye tu kisikiza mziki yake unakasirika? Ongea tu ukweli. Sisikizangi wimbo za Kenya. Ongea tu ukweli. Wewe sasa, wewe pia sasa uko na zaovi. Ongea tu ukweli nani. Na ulijua aje Otile Brown? Kama usikizi mziki ya Kenya. Okay, kumjua like nile kuna ngoma tu imehiti yake. Nyewe hata unasikia imekuwa nice imeingia ndani ya roho. Fanye nini? Si unaisikiza tu. Aya, sawa. Ni celebrity mgani wa Kikuyu unajua? Wa Kikuyu? Male. Male. Tony Young. Samido. Nani mwingine najua? Salim Yang. Aya, yeah. So ukipewa chance ya kudate in between Tony Young na Sambidu, utachagua nani? Tony Young. Aya, Tony Young na Salim Yang. Salim Yang. Aya, ukipewa Salim Yang na 90K. Salim Yang. Aya, ukipewa Salim Yang na Chef Gathemba. Salim Yang. Aya, upewe Salim Yang, Kajai Salim. Kajai Salim. Aya, ukipewa, yes, Salim Yang, Waitha Kawajin. Salim Yang. Aya, Salim Yang ya mwisho, alafu tukupatie Jose Gatutura. Salim Yang. Aya, sawa. Ukipata na Salim Yang, unaweza mwambia nini? Manze, I'm your biggest fan na napenda tu ngoma zako.
Aya, nini ungependa Salimianga ku gift? Ani gift. Eh. Kenye tu ataona na deserve. Nini yeye umeishi kutamani? Unajua naweza ona hii video aseme yenyewe nita gift huo mtoto. Kenye tu atani gift atataka. Unajua ina depend na kenye mtu anataka. Wewe nini unataka? Inaweza kuwa. Mimi. Naweza nipea gari bado. Eh? Gari. Bado ni part of gift. Ah, so social media unaitwa? Social media naitwa Kakuota as K A Q U A R T E R Kakuota. Aya sawa. Thanks, till next time. DJ Smeja TikTok, Facebook and YouTube.